baby, nipo mbuga za wanyama. Hapa ndipo kuna tembo, kuna swala, kuna chui, kuna simba na muona kwa mbali. Ngoja kwanza nikupige picha mbuyu afu nikupitumia simba. Ngoja. Mimi nipige picha hapa na mke wangu akiniona hapa. Yupo South Africa, Maes, Tanzania. Nchi nzuri. Kwanza hiyo. Sasa mbona kiza? Mbona nionyeshe vizuri kamera yangu? Ah!